upendo. Ndio anaweza ulizwa. Ah, watu ninalo upendo. Nasema anaweza ulizwa. Ndiamo. Jioni. Ninalo upendo. Anaweza ulizwa. Jehova. Jehova. Ninalo upendo wapo. Anaweza ulizwa jambo. Mume wacho. Andipo naeleza. Mosa watu ni relax. Mosa anasema tulieni. Relax. Tulia. Kama jino chombe. Mali imefikia. Wea pedi. Wacha niulize. Apendi boss. Niulize mkuu. Apendi master. Niulize mkuu. Apenye bulldoza. Yule bulldoza. Yule geruwe. Anaitwa mfalme. Marufu. Wa mfalme. Ruwe. Mfalme. Marufu. Wa mfalme. Andiko wacho. Andiko inaeleza. Upendo Jehova. Anaenda kuliza Jehova. Uko ni Jehova. Anasema Jehova. Pendi wenyo nyiri. Umesikia mapiti. Jehova. Jehova. Hiri jona. Unasikia uyo pesa. Jehova. Jehova. Ndiwe njoja ukimino. Nasi ule mwenye ukimwe. Jehova. Jehova. Ndiwe njoja ndule meno. Nasi ule wakifafa. Jehova. Jehova. Ndiwe njochopino. Nasi ule mshirati. Jehova. Jehova. Ndiwe njoja kongono. Nasi ule mwenye mlevi. Jehova. Jehova. Ndiwe njoja na abetu. Nasi ule mwenye kuna dami. Jehova. Jehova. Hallelujah. Hallelujah. Ndiwe njo. Unasikia. Jehova. Jehova. Ndiwe njo. Unasikia. Nikio biro mara. Mabinti wamekuja kiupaya. Nikio kichandu. Wamechoshwa na shida. Kata wale mokodi. Hata kama tunabudu nawe. Okidio kichandu. Haurudi na shida. Amina. Kata wako ta. Hata kama umevata. Anubenda wako ta. Hata mimi nimevata. Na watu ni chandu wako kidio kubo. Sema urudi na shida. Okidio kubo. Haurudi nawe. Okidio kubo. Haurudi nawe. Na watu ni okidio kubo. Nasema urudi. Kata endu witch kuyo. Hata kama ni aibu. Emota miyo. Nye mafanya bubu usipeleke. Na uono okidogo go. Auruni nayo. Okidogo go. Auruni nayo. Okidogo go. Apana uruni nayo. Okidogo go. Auruni nayo. Kanyi ya nyiro mo. Kama mabiti pateka umepenya. Kintu ya kugona. Wewe unaruni nayo kwa nini? Na mo watu. Nani ya mekwambia? Andiko watu. Andiko nileleza. Andiko watu. Andiko nileleza. Musa watu nila. Musa anasema. Jehova. Jehova. Patile. Mawazo yako ni timamu. Jehova. Jehova. Ujewi ni watu. Wewe usikia neno. Jehova. Jehova. Ijapemu mape. Wewe tenda vyema. Ujewi watu njiriki. Ikiza neno yamu isiwabiti. To Jehova. Na Jehova. Kake Jehova. Hile ya ni Jehova. Jehova Bernard. Jehova ni mzuri kwangu. Ujewi ni watu. Yeye usikia neno. Tose watu nipo. Akizami wae kome na kufa. Jehova. Jehova. Ujewi ni watu. Anasikia neno. Katuse minyige maricho. Hata kama umepanga jina mabaya. Chuma tuwage kanyo. Simama tu na pale. Jehova. Jehova. Jawinyo watu. Anasikia neno. Katuse minyige. Hata kama umepanga jina. Dakteche. Madaktari. Mwage ni kansa. Wameita saratani. Daktere. Madaktari. Minyige ni diabetes. Wamepea ugonjwa wa sukari. Daktere. Madaktari. Mwage ni pressure. Wameita pressure. Daktere. Madaktari. Mwage ni leukemia. Wameita leukemia. Daktere. Uruoge ni arthritis. Wameita arthritis. Daktere. Madaktari. Uruoge na ukimwi. Wameita ukimwi. Ndiyamo. Jioni. Mutie Jehova. Kuna Jehova. Nyinge mabe yote. Majina mazuri yote. Jina make. Jina Jehova. Nyinge mabe yote. Majina mazuri. Jina make. Yake. Haleluya. Haleluya. Takuoge. Kama kuna mani. Uruoge shalom. Anaitwa shalom. Takuwa pio. Kama ugonjwa umeingia. Uruoge rafa. Anaitwa rafa. Katia robio. Kama ufukali umeingia. Uruoge chire. Anaitwa chire. Alfa. Alfa. Omega. Omega. Kaucha kiro. Kangia muwezo. Wende mtie. Yeye alikuweko. Kauwono. Yeo. Wenyu tie. Yuko mana. Obio tebo mapea. Atatenda vyema. Aleluya. Aleluya. Jesus. Yo tebo mapea. Atatenda vyema tu. Obio tebo mapea. Atatenda vyema tu. Jehova jatenda mapea. Jehova utenda mema. Anye. Ninamtambua. Anye. Ninamtambua. Anye. Ninamtambua. Ojamua mrega. Yeye uingia na kupenya. Yajio senyoni kadasta. Kama watu wamepenya kama dasta. Unabaka jio vielia. Wewe ni watu wakile kwa matanga. Niruwa koseni. Na unaosha vyombo. Samaji niye mitu. Wakati wako kwenye mkutano. Lebo ni niye seni. Viwango yako ndo kwenye vyombo. Mjaduwa umanikinye kuwae. Wewe ni muzamba yako na wachukua. Yajio vielia. Watu wakile kwenye matanga. Unabaka wakongo wajimano. Ibarie. Unapasua kuni. Ninyo. Unasikia. Kamecha wetaka taka. Mali unakata kata.
kitu maja chiki ite ambao tena sikio nejo maonge ge wala maona tumaini mbona mamundilie te kwa kia mwani wachane nionge ndiki chua mwani mundilie te wani kamuna wachane nitindikie mayatima nionge ni baba wana mwita baba joma tuwe wale wakonjwa nionge ni jacha wana mwita mponyaji kwa misano wala mwana tesla nionge ni rasro wana mwita ukombozi joma tuwe wala mwana fungwa nionge ni gol wala mwita fungwa hallelujah anaitwa mtu wa kufungua gong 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 mtu wa kufungua Yesu anakuwa Yesu ni sini situi maji chiende ya mapepo haleluya haleluya Musa Musa ukoni Jehova anamwambia Jehova pende nano cheo unaona emone mapeni wacha kidogo tu aloka moro nieleze mahali Jehova anasema Jehova anasema mia ya kwamba yeye unasikia yeye unasikia wote manyeba watu neno ambao mtu amesema wewe nabii ni kweli ni magiru wao kile wanataka kile roboroto hiyo kitu kinatoshelezwa nayo rudi hapo jioni Jehova watu ni Jehova anasema katiba katiba kila katiba manoro sumara ambaye tengeneza vibaya katiba katiba kila katiba manoro sumoku ende tengeneza tofauti katiba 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 manajoga wao sumo kama nitengeneza katiba katiba kila katiba manajoga wao sumo kama nitengeneza katiba katiba referenda referenda wado ke referenda ndio hapo tiari wado ke referenda Yoko chike. Unabadilisha katiba. Yoko chike. Unabadilisha katiba. Yoko chike. Unabadilisha katiba. Yoko chike. Unabadilisha katiba. Rudia. Yoko chike. Katiba yote inabadilishwa. Maana usimara. Ambaye tengenezo ni baya. Okotondo we. Haijalishi. Katajoga. Hata kama mkanga. Na usikutino. Alitengeneza usiku. Moyo wangu roho gikangia. Na wakachinja kwa dona nyuma yake. Maro mugu wetu moto. Na kondoo itapiga Kose golpi nende poko mali mungu Kwa mwazi yake ya kina mali nekatwa Yumijo Unasikia Akotono Aijalishi Kata jodogo Ya kama waze Yotu wade ulepi Walipiga mikono Kwa watu niyo kubiwe Waka sema itatoka Katoze watu Hata kama umeambiwa Nibiro ta Ya kama utakufa Yesu poko watu Yesu mana yasema Katoze watu ni Hata kama umeambiwa Nibiro ram Ya kama utakufu kufu Yesu poko watu Yesu mana yasema Katoze watu ni Hata kama umeambiwa Nibiro rumo Ya kama tumani Yesu poko watu Yesu mana yasema Katoze watu ni Hata umeambiwa Nibiro poki vye Kama utakufa kufu Yesu Yesu poko watu Hata kama yasema Udiyabo Uyani Referenda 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 Waloko chike Unabadilisha katiba Ugeni manoroso dala Uwenele tengeneza kwa boma Nipindo dika tedo Watoto wanenda kuolewa Todoko dala Atena unaruli nyumbani Kiyo njoda Wanaanja kuishi Ya kugwege yoko Wanakukikuishi na watine Nendo kate ini Ata wewe Nogwe yoko Nilikupika inje Ninyoro giyoko Nukawaza inje Nibetine gidoko Nukawaza watoko inje Udiyabo Jioni Referenda Referenda Udiyabo Jioni Halero referenda Nafunga referenda Uberi katiba Iwe ni katiba Maneda ayo Ambayo munyanya Oto Alikufa Mogoto ungepima Kama mepiga magoti Mowato nia Haka sema ya kwamba Hakuyongo Mati nimelani Hakuyongo Nimelani Okubia mame Haita inyoka Yumiyo Unasikia Nitiere ngato Unaye moto Mane nitie Kari kweko Kadae mpokobe Kama uya munyanya ujakua Nitiere ngato Unaye moto Mane nitie Kari kweko Kaptuwe mpokobe Kama kwanjwa ujakua Nitie ngato Una moto Mane nitie Ndiyo yambo Ndiyoni Referenda Referenda Ndiye papu Inafuiko kwenye wanja Referenda Referenda Ndiye papu Kwa kwenye wanja Iloko chike Anamalisha katiba Iloko chike Katiba inamalishwa Iloko chike Katiba inamalishwa Ubele mtuo Iwe ni ukonjwa Naliye rembo Ambatu kwenye damu Iloko chike Inamalisha sheria Hallelujah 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 Iloko Inamalishwa Hawato nilo Nasema inabadilishwa Hawato nilo Mimi nasema inabadilishwa Hawato nilo Nasema inabadilishwa Mwinyo Unasikia Kwa uono bino bedo mpuguri Leo itakuwa tofauti Na maloko chik Yule anabadilisha sheria Mwinyo Unasikia Samara ila loko chik Wakati ila anabadilisha katiba Ma Kenya Ya Kenya Uwa
to Kenya te. Anatembea Kenya mzima. Holando ni katiba hilo. Anatangaza katiba inabadilishwa. Kama watu kama mama. Wakati anasema hivyo. Vitijo vya watu ni katiba hilo. Kama wao wanasema katiba inabadilishwa. Na makoni. Yule ambaye anakuambia katiba hilo. Kama katiba inabadilishwa. Semaji wani tegi hiko. Ninataka ufanye na wewe. Koneni wimbo. Mwambie nasikia. Katiba. Hata kama umekataa. Mara hiyo. Yani inabadilishwa. Katiba. Hata ukikataa. Mara. Referenda! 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 Referenda!
Yes, yeah.